kupitia Instagram account ya Diamond Platinums ameshare na sisi video ambayo inaonyesha anaingia kwenye ndege. Yani ndege inaonekana kabisa kwamba ni private jet. Sasa tujajua kama ni ya kwake au sio ya kwake, na ameandika hivi: and we off again South Africa, see you in a second, aka hashtag iyo. Sasa tukiachana Diamond, turudi kwa Romy Jones. Romy Jones yeye ndo ametuonyesha jinsi gani ambavyo hii ndege inamilikiwa na mdogo wake, yani Diamond Platinum. Sasa kind of farm wiki tu imepita tokea Diamond Platinum aagize ile Rolls Royce kuri nani ya 2021. Sasa watu wamejibu doubt na nini hiyo ya hiyo gari fake na nini vitu kama hivyo, lakini back in days kabla ya hiyo Rolls Royce, Diamond pia alishaye kusema yeye anamiliki private jet. Lakini pia watu wakajaribu kucrash na kuonyesha jinsi gani ambavyo hawaamini vitu ambavyo Diamond huwa anaviposti kama ni kweli vinakuwa vyenyewe au vinakuwa vitu mieyusho. Sasa kupitia account ya Instagram ya Romy Jones, yeye ameandika hivi. Kwanza ameweka short video ya ile ndege ambayo Diamond tumuona pale akiwa anaingia, lakini akaandika kaki Diamond na mdogo wake wakielekea nchini Afrika ya Kusini na ndege yao binafsi. Sasa hapa Romy Jones yeye amejaribu kutweka wazi kwamba hii ndege wanaonekana wanaingia ni ndege yao binafsi, yani ni ndege ile ambayo Diamond Platinums ilisemekana kwamba anamiliki, lakini bado hakuwahi kuitoa picha zozote zile zinazoonyesha kwamba yeye ana ndege. Lakini hii ndo first time kabisa ya Diamond Platinums na Romy Jones kuonyesha picha za hiyo ndege kwamba wao wanamiliki private jet, na hii ndege ndo inaruka leo hii kuelekea nchini South Africa. Sasa hiyo ndo story ambayo ndani kusogezee imetokea kwenye page ya Instagram ya Diamond Platinums, lakini pia kwa Romy Jones au sio bana. This is Bizo Mission about